Kwa unga wako wa manda, tilia maji, unga na chumvi. Halafu unaweza knock until inakuwa bafi kidogo tu. Ilinibidi nisongeshe wakati kwa sababu ilinichukua wakati kidogo tu, kama dakika 5. Kisha pata unga wako upo sawa, unaweza uweka nje kwa dakika kama 15 hivi. Alafu ndo sasa unaweza tengeneza balls zako. Alafu unaweza roll hizo balls zako kidogo kidogo tu, alafu unatilia mafuta kila moja. Alafu ndo una roll tena kwa pamoja. Alafu unatafuta nini kidogo yenye itatoshea hapo, alafu ukate size yako, alafu uchome hiyo madako. Ukishafanya hivyo, next unaweza amua kupika nini yako, na utatumia carrot, potatoes na nini na spring onion. Lakini pia unaweza tumia leek. Kwa wengi ningehimiza tu watu watumie leek. Ya ukisha grate potato, una grate carrots pia. Alafu ndo unakata spring onion zako into round shape. Hii ni ya kuweka ladha tamu, na kutilia ladha tamu kabisa. Wacha tuone. Sasa kwenye pani yako weka tilia mafuta, alafu weka vidonge zako hapo. Alafu unaweza season. You can season it so that you can have a good taste. Alafu kwa wengine wanaweza tilia masala nini. But kwangu sijatilia chochote, ila nataka tu iwe na hiyo taste ya kwake. Stir till it is cooked kwa saa kama dakika 5-8. Kisha kwa sawa, unaiweka nje kidogo ili iweze cool down kidogo tu. Alafu kwa manda yako sasa utatilia hiyo nini yenye ulitengeneza, hiyo vidundo yako yenye ulitengeneza. Alafu ndo ufunge, make the rolls. Sasa hii ndo inaitwa vegetable roll, making vegetable roll. Sasa mimi mwenyewe nimetumia sakafu kufanya hivi, ili kuhimiza wengine. Si lazima uwe na meza ati ili upate vitu zako, upate chenye unataka. Ukifuata huu nini utakuwa sawa kabisa. Pole pole tu, bila haraka. Ukishamaliza sasa tuenda kuzipasha moto kwenye mafuta. Unatilia kwenye mafuta ili iweka kabisa, alafu ndo iwe sawa. Alafu una make sure hiyo nini yako iko golden brown. Kisha kuwa golden brown, unaweza serve na unaweza kula, na ni tamu kabisa. Tilia kwenye mafuta, chemsha kwa dakika zako kama 5 hivi. 5, si mingi sana, 5 until iwe golden brown. Alafu na make sure mafuta yako iko on heat na ipo sawa kabisa. Haya basi, yenyewe inakuanga tamu kabisa. Wacha wewe mwenyewe utajionea. Zinazofuata ni picha zake baada ya kuiva, ipo sawa. Alafu ndani inavokaa ina color tamu kabisa, white, green na orange.